You're watching News 54. Vizuri. Ile kazi Lelekwe alifanya ya kunangania pesa ya Samburu, BBI inaondoa. Inaondoa hiyo pesa. Kwa sababu inataka kunyanyaza wale ambao wako na shida. Sisi tumesema Wakenya wapewe nafasi ya kupigia kura hiyo BBI kipengele kwa kipengele, ikuwe multiple choice referendum, ndio Wakenya wakuwe na haki ya kusema yale mazuri ya kuongeza pesa tutapitisha, yale mabaya ambayo yanaongeza karama ya maisha tutaondoa. We want Kenyans to have two choices, a fair opportunity to make the right choice in the referendum. Na tusilazimishiwe kwamba utapiga tu kila kitu sabara moja, hapana. Tunataka Wakenya wapewe nafasi kupitia. Na sisi, mimi na Lelekwe, kuna mswada inaendelea bunge ya referendum law. Sisi tutahakikisha hiyo referendum law inakubali ya kwamba tutakuwa na multiple choice referendum. Ndio mwenye anapenda choice A atapitisha, choice B unatoa, si unapitisha vile wewe unataka. Tusilazimishiwe kwamba ati lazima tupigie kura kila kitu safari moja, ili atutukule ile mazuri pamoja na sumu. Hata kama mazuri 90%, 10% yenye iko sumu lazima tuondoe, ili nchi yetu wende ikaenda mbele. Na tusiambiwe ati lazima mwende muongoze, no. Kwani wewe mtu ulikuwa unapanga ajenda yako ukitafutia nani, no? Si lazima ukuje hapa useme wao tunataka hasla asimame aongoze, no. Na akisema hataki utafanya nini? Wewe si lazimishia mtu ati wao tufanye ndio aende, no, kwa sababu ndio tusanyane hiyo kona, tufanye chama yenye inaitwa BBI party ndio tushindane na hasla. Hasla amesema ako very busy. Ako anapanga maisha ya mahasla. Si mimi na Lelekwe ndio tutapanga hiyo mambo ya BBI. Chief Hasla mwenyewe William Ruto akuwe busy kutupangia program ya 2022 kwenda mbele, ya mahaslas kwenda mbele. Ama namna gani? Yeah. Hii mambo ya referendum na nini, wacha Ruto awachie mimi na Lelekwe. Wacha yeye aende apange mambo ya mahaslas. Ama namna gani? Yeah. Mimi sasa nilikuwa upande